Pesa za housing ndizo hizo tu. William Ruto ameanza kupora, zingine anapatia ile mtu anaongea ati anafanya empowerment. Simu matasikia yako kale ati kanasema sasa unajua hata kuongea hiyo inaleta taabu. Kithure Kindiki amekuwa akizunguka Kenya hii na kufanya ile kitu tunaita empowerment. Tumeona Kithure Kindiki amekuwa jana kule wapi kule, amekuwa Kisii. Then Kithure Kindiki alipokuwa Kisii, kwa hiyo empowerment yake na kadhalika, kwa sababu unajua siku hizi Kithure Kindiki anajiita kama Mr. Money Bags. Hivyo ndio gazeti la Daily Nation. Ilikuwa Daily Nation, not Daily Nation. Yes. Ilikuwa Daily Nation. Waliweza kumuita Mr. Money Bags kwa sababu pesa siku hizi Kithure Kindiki ako na pesa kama uchafu. Siku hizi Kithure Kindiki anabebea pesa kwa magunia na kuzunguka naye in the name of empowerment. So Kithure Kindiki alikuwa Kisii, na alipokuwa Kisii watu waliweza kuboycott hiyo empowerment. Jinsi mnavyotazama hapo kwa screen, tazama vile watu walikuwa wachache kwa hiyo empowerment pale Kisii. Walikuwa wachache sana. Then pia hilo jambo limeweza kutokea siku ya leo kule Nyeri, ambapo Kithure Kindiki alikuwa kwa empowerment pia kule. Akatembea na viongozi kadhaa ikiwemo wabunge, senator, PS na viongozi wengi tu walikuwa pale Nyeri, ambapo walitazamiwa kuja hapo na kufanya ile empowerment ya watu ya bodaboda, watu ya mama mboga. So wakati walikuwa wanafanya hiyo empowerment hapo, watu waliweza kuboycott tena. Jinsi mnavyoona hapo kwa screen, hiyo ni viti viko empty. Ukijaribu kuangalia hapo, hata ilibidi wakatafuta basi za shule zikaweza kutafuta watu huko hivyo, kuokota watu kwa area, at least kuleta watu wawe kwa hiyo event, kwa sababu naibu rais Kithure Kindiki amefunganya safari yake na kuja kutoka Nairobi, then kufika pale Nyeri, anakuja na kutana na watu wakiwa wachache kwa mkutano yenye ilikuwa imepangwa kwa hiyo stadium. Wajaribu kuimagine, serikali imeweza kutoa tent, serikali imeweza kukomboa tent hivyo na kadhalika, kwa sababu ukijaribu kuangalia hii tent hapa si pesa kidogo. Wamekomboa tent, MC na kadhalika, yani preparation yote imeweza kufanyika kwa events kama hii. Wametumia mamilioni ya pesa, sababu si rahisi. Then kufika unakosa watu kwa hiyo events, then inagadhabisha sana. So alifika pale kwa stadium kuangalia umati yenye alikuja akapokea. Watu wachache kabisa, watu waliboycott hiyo empowerment, yani hata hawakutaka kusikia vitu kama hiyo. Watu waliendelea na shughuli zao. Na hii ni strong message. Inafaa Rais William Ruto ni muda mwafaka sasa washuke kwa hizi magari juu. Wakati wako kwa hiyo rooftop, inafaa washuke kwa hizo rooftop, warejee kwa maofisi, waweze kufanyia watu kazi, kwa sababu watu sasa wamechoshwa na siasa. Kwa sababu hao wanakuja na hii mambo ya empowerment, but in real sense or behind the scene wako kwa campaign mood, wanafanya campaign in the name of empowerment. Then bako unakaa hivyo unajiuliza, then hii empowerment mbona tu kila mara inafanyika Mount Kenya? Kwa sababu gani? Mount Kenya saizi imekuwa very very slippery kwa Rais William Ruto. Then Rais William Ruto ameamua sasa atapatia Kindiki ya deal na mambo ya Mount Kenya, yeye waacha deal na Nyanza na maeneo mengine yale, but Kithure Kindiki saizi amepewa role ya kudeal na Mount Kenya, kumake sure amewarudisha tena kwa kapu la Rais William Ruto 2027. So vile mlikuwa mnaambiwa ati Rigathi Gachagua wamemwimpeach kwa sababu ya tribalism, anapush sana mambo ya Mount Kenya. Jaribu kuangalia, afadhali Rigathi Gachagua yeye alikuwa anaonesha hadharani anaonesha hadharani kwa matamshi yake kuwa anatetea watu wa Mount Kenya. But sasa Rais William Ruto, Kithure Kindiki, wao wanaonesha kwa vitendo, kwa sababu saizi tangu Kithure Kindiki achaguliwe ni kuzungukia tu
Tharaka Nithi, Embu, Nyeri, Murang'a. Hivyo tu, haya ndio maeneo Kithure Kindiki amekuwa akizungukia tu. Kama leo alienda mpaka Embu na amekuwa huko mara si moja, akakuwa Nyeri. Yaani anazungukia tu yale maeneo. Kama sio Mount Kenya East na Mount Kenya West. Hivyo tu. Kwa nini? Yeye ndiye anatembea na pesa kwa bags, akiambia wananchi vile wanaleta empowerment kule. Then unakaa unajiuliza, hapa Rift Valley hawahitaji empowerment, Luo Nyanza hawahitaji empowerment, Western hawahitaji empowerment, Northeastern, Eastern, Coastal, huko Coast hawahitaji empowerment, Turkana hawahitaji empowerment. Then why always Mount Kenya? Ni kwa sababu wanajaribu kufanya nini? Kununua wapiga kura wa Mount Kenya, waweze kuwarudisha tena kwa laini, kwa sababu Rais William Ruto amegundua kuwa yeye akienda kule Mount Kenya peke yake atafaulu, because already watu washamjua mbinu zake. Alitumia makanisa kuweza kuwin mioyo ya wapiga kura Western. Saizi makanisa yameweza kuepukana naye, wamegundua mbinu zake. Then sasa mtu mwenye anakaa hapa innocent ni huyu Kithure Kindiki, ndipo sana mtumie Kithure Kindiki kwenda kurudi pale Mount Kenya na kujaribu kuwaambia mchague ama bado muunge hii serikali mkono, kwa sababu anajua mwenyewe akienda kule haizi toboa, kwa sababu tayari saizi Rigathi Gachagua ameweza kufunga Mount Kenya kwa kapo la upinzani. So saizi hapa Kithure Kindiki ni kwenda kubahatisha na kubambanya aone kama ni wapi atapata support. So kutokana na hii ndio unaona hizi empowerment zinapelekwa sana Mount Kenya. Maeneo mengine yakilia huku, empowerment inaenda Mount Kenya. Kuna matamshi mengine Justin Muturi aliweza kutamka siku ya leo akiwa kule Machakos. Na before tusikize haya matamshi, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video ama video hii channel na hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Na wale ambao wameweza kusubscribe nataka kuwashukuru sana. Pia vile na kuomba uweze kuwatch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi please like hii video. Unapo like ni njia moja ya kusupport hii channel. Pia vile unapo subscribe haikugharimu chochote, haitakata pesa yako kwa M-Pesa wala kwa credit wala wapi, ni free. Kusubscribe tu ni ile njia ya kusupport hii channel, sawa na tukiupload video nyingine then YouTube inakuwa ya kwanza kukufahamisha. So kikubwa zaidi like, subscribe na pia vile turn notification bell on, ndipo sasa tutakapo tupia video nyingine ama kuupload video nyingine then YouTube inakuwa ya kwanza kukufahamisha ama kukutumia notification kuwa Gumzo News TV imeweza kuupload video nyingine mpya, then utakuwa unapata kwa haraka. So tukijaribu kuendelea, wacha tumsikize Muturi. Pesa za housing ndizo hizo tu William Ruto ameanza kupora, zingine anapatia ile mtu anaongea ati anafanya empowerment. Simu moja sikia yako kale ati kanasema sasa unajua hata kuongea hiyo inaleta taabu. Unajua automatic mtu kama Rigathi Gachagua ni kiongozi mwingine mwenye ni mobilizer mzuri, na ni kiongozi mwingine mwenye akipewa mic anajua kuconvince watu, same na Rais William Ruto. So hao viongozi wawili Rigathi Gachagua na William Ruto wako under WhatsApp group moja. Wakipewa tu mic hivi wanajua kuconvince watu hivi tu, unaingia box yao. So automatic tu tangu mwanzoni tulikuwa tunajua tu, hata niliongea mara si moja kwa hii channel kuwa Rigathi Gachagua na William Ruto hawaendani, kwa sababu wako kwa WhatsApp group moja. William Ruto alitaka yule DP mwenye ni mpole kabisa. Yeye akikuwa mkali huku na ulimitamtam, then anapata yule DP mpole, yule DP wa kumwagilia maji. Time amechamuka DP na apata yule DP mwenye anamwagilia maji. But sasa ukipata DP anachamuka huku, rais anachamuka huku, then sinaona inakuwa ni vigumu. So saizi William Ruto yuko very comfortable. That's why unaona akiwa na Raila wale Homa Bay, sinaona vile ameweka hiyo mguu moja kwa gari pale juu, amerelax, ako sawa, ako comfortable, kwa sababu tayari ako na DP mwenye rais akichamuka
Kithure Kindiki ni mpole, anamwagilia maji. So hiyo ilikuwa ni vizuri, wanaendana mpaka 2027 wako sawa hivyo. But mtu kama Rigiji kuendana na Rais William Ruto ilikuwa ni vigumu. Ndiposa unaona saizi sasa Rigiji ama mtu kama Kithure Kindiki saizi yeye ni yule yes man or yes sir. Yes sir. Kila wakati yes sir. Akitumwa hapa anaenda, akiambiwa fanya hivi anafanya. So saizi huyu Kithure Kindiki yeye amepewa hiyo role ya kumake sure amerudisha mioyo ya watu wa Mount Kenya. Ndiposa unaona haya mambo yote yanaendelea. But watu wanamwambia hapana, ni muda mwafaka mshuke kwa hizo magari. Muache hii mambo ya empowerment hivi. Yetu kuna mambo mengi ya kuangazia. Mwachane na mambo ya kugawa pesa na kutembea na pesa kwa mikutano na kufanya maharambee. Tumeona Farouk Kibet ndio amekuwa guest of honor kwa hizi maharambee zote zinafanyika. Hata kama Kithure Kindiki huko. Then Wakenya saizi wako kwa mashida nyingi zinawakumba. Nyinyi mko kwa magari, juu ya magari, mnakomboa matenti ya pesa mingi na kukuja hapa ati empowerment. Hiyo empowerment mnaleta tu Mount Kenya peke yake. But maeneo mengine hakuna. So ni muda mwafaka saizi watu wa Mount Kenya muamke. Hii mambo ya empowerment yenye inaletwa kule na kugawa mambo ya mchele, mnagawa mchele, unga, mafuta ya mboga, hizo vitu. Hiyo yote, hii pesa ikichukuliwa channel kwa mambo kama ni education, mambo ya afya, wapi. Si ni vizuri sana. Wewe imagine kwa wiki wanafanya empowerment ya 10 million ama hata 20 million. Hiyo pesa zinatoka wapi? Na sio pesa za serikali. Aya, huyu Kithure Kindiki ndio anazungukia Mount Kenya. Yetu walituambia Rigathi Gachagua anazungukia Mount Kenya na kupush mambo ya Mount Kenya. Yet yeye ni deputy president wa Republic of Kenya. Then bona Kithure Kindiki bado anafuata nyayo za Rigathi Gachagua. Ndiposa ujue mambo ya kumimpeach Rigathi Gachagua ilikuwa political process. Hiyo ilikuwa tu mambo ya kisiasa kumimpeach. But na Rais William Ruto alikuwa anataka kumshoot change. But kikubwa zaidi hakuna makosa Rigathi Gachagua alifanya. Ukijaribu kuangalia, kwa sababu mambo yenye Kithure Kindiki anafanya saizi ndio mambo Rigathi Gachagua alishutumiwa ile wakati.